Uhali gani mwana minibuzz, na hii ni Buzz Pop. Mada yetu ya kesho inasema, je, msongo wa mawazo ni chanzo cha uhalifu? Nikupeleke mtaani tupate maoni ya wananchi. Yaani kile kitu kinaenda na mazoea. Sio msongo wa mawazo ndio unaosababisha mtu akawa mwizi au akaua. Mhalifu atakuwa ni mhalifu tu. Kwa sababu mawazo hayakusababishi wewe ukawa uhalifu, ukashindwa kufanya mambo mengine useme nikafanya uhalifu. Mengi angeweza kufanya kaiza. Akapambana nayo, akaacha kuingiza kujiingiza katika mambo hayo. Kutokana na idea ya mtu mwenye jinsi anavyofikiria na huo msongo wa mawazo, yaani sijui, yaani tuseme kama inategemeana. Anayekuwa mhalifu ni mhalifu tu. Kwa sababu hata uwe na msongo wa mawazo usiwe na msongo wa mawazo, kama mhalifu ni mhalifu. Na kama sio mhalifu huwezi kufanya vitu vya tofauti.